Halo ndugu mtazamaji wa kipindi cha Redeema Sawa kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Smith Mchuta. Ninaamini kinakupata salama siku ya leo popote unapotazama. Ndugu mtazamaji, nichukua nafasi kukaribisha katika kipindi hiki ambacho Mungu amekitumia kubadilisha maisha ya wengi, kuokoa wengi, kuwafungua wengi. Na kama ni mara yako ya kwanza kipindi hiki kutana nacho, nasema karibu mahali ambapo Mungu ametumia kukutana na maisha watu wengi. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Na ndugu mtazamaji, napoanza siku ya leo, nianze kwa kusema Bwana ametusaidia. Sasa takribani miaka miwili, mwezi huu ni mwezi wetu wa maadhimisho ya miaka miwili tangia kipindi hiki cha Redeemer's Hour kianze kurushwa na Upendo Television. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo mengi makubwa ambayo ameyatenda katika maisha ya watazamaji wetu. Watu wengi wamebadilishwa maisha yao, wengi wameokolewa, wengi wamefunguliwa. Na kama ni mara yako ya kwanza kukitazama kipindi hiki, na kuhakikishia unakutana na Bwana leo katika jina la Yesu Kristo. Katika kuadhimisha miaka miwili ya Redeemer's Hour, nimemsii Bwana kwa kitu kimoja ambacho ninaamini ametupa kibali tayari, kwamba kwa mwezi mmoja wa maadhimisho ya Redeemer's Sawa nitakuwa na vipindi vinne vya maombezi na mwachilio wa ishara na miujiza kwa watazamaji wangu. Na tunaanza leo katika kuadhimisha kipindi hiki miaka miwili. Tumemwona Bwana akitenda miujiza, akitenda ishara, na leo mtazamaji unayenitazama, ni zamu yako ya kukutana na muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Nitaanza kwa kuleta baadhi ya shuhuda ambazo Mungu ametenda, na shuhuda hizi ni mbegu ya shuhuda nyingi ambazo Bwana atakuwa akitenda katika mwezi wa maadhimisho ya miaka miwili ya Redeemer's Sawa kupitia Upendo Television. Anasema hivi, anasema shalom mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana kwa matendo makubwa aliyonitendea. Anasema mtoto wa dada yangu alikuwa na pepo la kifafa kwa miaka 10. Kipindi cha mwezi huu uliopita alizidiwa, mwezi wa 8 alizidiwa sana. Akawa hawezi kula, kunywa, kuongea wala kusikia. Pia macho yake yamefumba kama mtu mfu. Anasema siku moja nikawa nakitazama kipindi cha Redeemer's Sawa, wakati ulikuwa kiombea wagonjwa, nikaiweka simu yangu mbele ya TV. Mara mtoto akapokea uponyaji. Sasa ni mzima kabisa na akili timamu. Anashuhudia ushuhuda wake huyu dada. Kumbuka hakuwa na mtoto, bali alikuwa na picha ya mtoto kwenye simu. Akaielekeza simu yake kwenye television wakati kipindi hiki kilikuwa kinaendelea, na Jehova Mungu wa ajabu akatenda muujiza kwa kumponya mtoto wa dada yake. Sijui hali yako inafananaje siku ya leo. Mungu aliyetenda kwa huyu atende kwako katika jina la Yesu. Shuhuda wa pili anasema, ninamshukuru Mungu mchungaji kwa kuniombea. Anasema tulikuwa hatuelewani kwa miaka kadhaa na mume wangu. Anasema nilituma maombi yangu mwezi wa 8. Anasema na Mungu amenijibu. Tulikuwa tumetengana na mtumishi na mume wangu. Tunaishi kwenye nyumba moja, lakini kila mtu alikuwa anaishi chumba chake. Hatusungumzi kwa pamoja sasa kwa miaka kadhaa. Lakini baada ya kutuma maombi yangu kuelekea ndoa yangu, Mungu amenikumbuka. Anasema mume wangu amerudi, tupo vizuri, ndoa imekuwa mpya. Ninamshukuru Mungu na ni jambo la kumshukuru kwa yale aliyonitendea. Jina la Bwana libarikiwe.
alituma maombi yake, ndoa yake ikiwa imeharibika. Wanaishi kwenye nyumba moja lakini kila mtu kwa nyumba yake, na wala hawana maongezi pamoja na mume wake kwa miaka zaidi ya miwili. Lakini tazama, kupitia kipindi hiki ametuma maombi yake na Mungu amerejesha divai iliyokuwa imetindika katika ndoa hii. Labda una tatizo la ndoa katika mwezi wa maadhimisho ya Redeemers Hour kupitia Upendo Television. Ninamwona Bwana akitembelea ndoa yako kama alivyotembelea ndoa hii katika jina la Yesu. Shuhuda mwingine anasema, mchungaji, ninamshukuru Mungu tangu niombee. Haleluya. Anasema sitamani tena kula mkaa. Bwana ameniponya na sasa nina amani. Ameteseka na addiction ya kula mkaa kama chakula. Kuna watu wanapitia matatizo kama hayo. Labda unakula mchele, labda mkaa, labda udongo. Dada huyo amekuwa kila mkaa. Lakini baada ya kutuma ujumbe wake na Mungu, baada ya kusoma na kupeleka maombi yake kwa Bwana, amemfungua na hali tena mkaa. Labda una addiction yoyote. Leo unapotazama kipindi hiki na kusikiliza ushuhuda huu, ninamwona Bwana akikutendea kama alivyotenda kwa huyu katika jina la Yesu. Kumbuka, kwa mwezi mmoja wa maadhimisho ya Redeemers Hour ni mwachilio wa ishara na miujiza na maombezi, na shuhuda hizi ni mbegu ya miujiza mingi ambayo Bwana anakwenda kutenda mwezi huu, na aliyetenda kwa huyu anatenda kwako katika jina la Yesu. Nikihitimisha kwa shuhuda, anatoa ushuhuda, anasema, Bwana sifiwe, mtumishi wa Bwana, Jumamosi kipindi cha maombezi ulipokuwa ukiomba, nguvu za Bwana zikanishukia, nikapokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa ishara ya kunena kwa lugha. Ninamtukuza Bwana. Alikuwa hajawahi kunena kwa lugha. Haleluya. Lakini alipokuwa akisikiliza kipindi hiki, nguvu za Bwana zikashuka juu yake, akaanza kunena kwa lugha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Hizi ni baadhi tu ya shuhuda nyingi ambazo Bwana amekuwa kitenda kupitia Redeemers Hour, na ninaamini siku ya leo ni siku yako katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijaomba na kuleta neno kwa ufupi, nikupe mstari huu kutoka katika kitabu cha Zaburi 65 ule mstari wa 11. Zaburi 65 ule mstari wa 11. Baba, tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu. Hata tunapoadhimisha miaka miwili ya Redeemers Hour kupitia Upendo Television, tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu ambayo umeyatenda yasiyotambulikana kupitia kipindi hiki kwa watazamaji wangu. Ninakushukuru katika mwezi wa maadhimisho ya miaka miwili, Baba. Ninaweka madai kwa neno lako ya kwamba utatenda yasiyo ya kawaida katika maisha ya watazamaji wangu. Asante, maana utafungua, utaokoa, utarejesha na kutenda mambo yasiyofikirika katika jina la Yesu. Asante, maana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Uliyetenda miujiza gari unatenda na utaendelea kutenda, na jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu. Amen. Anasema katika Zaburi 65 ule mstari wa 11, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Haleluya. Nimetiwa moyo kwa neno hili nilipokuwa najiandaa kuja kusema na wewe. Bwana akaliachilia katika moyo wangu ya kwamba ameuvika mwaka kwa taji ya uwema wake. Nisikilize ndugu mtazamaji, tuko katika maadhimisho ya miaka miwili ya Redeemers Hour, na neno la Bwana anasema Bwana ameuvika mwaka na taji ya uwema wake. Na leo nimekuja kutangazia, tunapoadhimisha miaka miwili ya Redeemers Hour, kwenye taji la mwaka huu Bwana anaenda kuachilia wema wake katika maisha yetu.
Ninakuombea nduku mtazamaji wa Redeemer's Hour. Sijali maisha yako yako vipi. Sijali unapitia kwa hali iliyo mbaya namna gani. Kwa kuwa tu Bwana amekutanisha na kipindi hiki kupitia Upendo Television, ninakutabiria Bwana anauvika mwaka wako kwa taji ya wema. Kila kilichokuwa kibaya, ninaona kwa kutana na Redeemer's Hour, Mungu anakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka neno hili ya kwamba kila anachokusudia kutenda Bwana kwanza anakisema. Kila mara unapolisikia neno la Bwana ni mtaji wa matendo ya Bwana. Maana Mungu hawezi kutenda kile ambacho hajafanya. Pale mwanzo alichosema nicho kilichotendeka. Kama unaweza kulipokea neno, basi unaweza kuyapokea matendo yake katika maisha yako. Na ninakuhakikishia kupitia mwezi huu wa maadhimisho ya miaka miwili ya Redeemer's Hour, yale yaliyoshindikana yanakuweza kwenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, ni mwezi wa maadhimisho na ni mwezi wa ishara na miujiza. Hata ninapoongea hivi, nasikia wagonjwa wanapona, nasikia nguvu za Bwana zinawafikia watu, kama yule dada alivyoshuhudia alipokuwa akitazama kipindi hiki, nguvu za Roho Mtakatifu zikamshukia, akaanza kunena kwa lugha. Nisikilize, katika ulimwengu wa roho kuna umbali. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, uwepo wa Bwana uko popote unaponisikia sasa hivi. Uponyaji uko hapo hapo na nguvu za Mungu ziko hapo hapo. Ni wakati wako wa kupokea muujiza. Haijalishi tatizo lako linafanana namna gani, ninakuletea Yesu aliye jawabu ya mambo yote, na leo anakutana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kabla sija kuombea siku ya leo, taka nikupe neno hili fupi ambalo litainua imani yako na kisha utaingia moja kwa moja kwenye majira ya maombezi, na ninamwamini Bwana kwa yale yasiyowezekana siku ya leo. Anasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya sita ule mstari wa tatu hadi wa saba. Wafalme wa Pili sura ya sita ule mstari wa tatu hadi wa saba. Anasema mmoja wao akasema, we radhi basi na kusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Huyu ni nabii Elisha, ameombwa na wana wa manabii kwenda naye Jordan. Kwa nini? Kukata miti ili wapanue hema yao waliokuwa kikutania. Nao mmoja wao akasema, we radhi na kusii uende pamoja nasi, akiomba kibali. Mstari wana anasema hivi, anasema basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Jordan wakakata miti. Mstari wa tano anasema, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Labda unanitazama leo na chuma chako cha shoka kimeanguka majini. Kumbuka walikwenda kukata miti, na mtaji katika shughuli hii ni kile chuma cha shoka, sio mpini kwanza, chuma cha shoka. Then chuma kile cha shoka kikaanguka majini. Sio maji ya mtaro, ni maji ya mto wenye kina kirefu ambacho hata kuna mtu ana uwezo wa kuingia ndani akaweza kukichukua. Ni mtu unaojulikana kuwa na tope na mchafu. Haleluya. Ninajua Jordan ulikuwa mto mchafu wakati nabii alimwambia Naaman, nenda ukajichovye kwenye mto wa Jordan.
akasema machi yake ni machafu. So choka kikaanguka kwenye mto wa maji machafu, hata isijulikane kimeangukia vipi na wapi. Nisikilize, huyu mtoto wa nabii akamlilia nabii, akasema ole wangu. Kwa nini? Bwana wangu, kwani chuma hiki kilikuwa kimeazimwa? Wenda nuku mtazamaji leo, chuma chako ni mtaji wa biashara yako. Wenda chuma chako ni afya yako. Wenda chuma chako ni makali ya huduma yako. Wenda chuma chako ni ndoa yako. Kimeanguka majini na hakuna namna ya kukipata tena. Akalia ole wangu, Bwana wangu. Mstari unaofuata maandiko anasema hivi, na mtu wa Mungu akasema kiliangukia wapi? Akamwonyesha mali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Jina la Bwana litukuzwe. Sikiliza ndugu mtazamaji, kwa kifupi tu nisungumzie, chuma kitaelea. Na leo maombi yetu yanalenga chuma kitaelea. Ninakutabiria leo, labda umepoteza afya yako, chuma kitaelea. Labda mtaji umekopa hela nyingi kwenye benki ama SACCOS au mikoba, na sasa mtaji umepotea na hakuna namna ya kurejesha hizo hela, anasema chuma kikaelea. Ninakuombea siku ya leo, ninakuombea usiku wa leo, chuma kitaelea. Rakatola manaya, ninakuombea leo, wewe ni mzazi, una watoto na bado ni wachanga, bado wanakutegemea, lakini afya yako iko hatarini, yani chuma chako kimeanguka majini. Ninakuombea leo, unapotazama Redeemer's Hour katika majira haya ya maadhimisho ya miaka miwili, katika mwezi huu wa mwachilio wa ishara na miujiza, chuma chako kitaelea. Ninakutabiria afya yako inarejea usiku wa leo. Ninavyotamka, nguvu za Bwana zinakuangukia, na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni ndani ya mwili wako sasa hivi linangoleka, linangoka, linangoka, linangoka. Haya magonjwa yanangoka, huo ugonjwa unakuachia usiku wa leo. Hayo maumivu kwenye kiuno yanakuachia, maleka tolabaya. Hayo maumivu kwenye kifua, kila jiwe alilolipanda shetani kwenye kifua chako ninaona likiyeyushwa. Haleluya. Magonjwa ya figo yanakuachia leo, figo mpya, pokea, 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 pokea. Chuma chako ni figo hizo, ninakutabiria leo. Aliyefanya chuma kikaelea, leo anarejesha figo zako. Anasema chuma kikaelea. Mathayo sura ya 19 ule mstari wa 26, ninapoendelea kufanya maombezi siku ya leo, anasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani. Maliga dos kapradia, kwa wanadamu hilo haliwezekani. Labda una taarifa kutoka kwa daktari, wamekuambia haliwezekani. Sikiliza, Yesu akasema kwa wanadamu hilo haliwezekani. Maliga dosa, kwa wanadamu hilo haliwezekani. Daktari ni mwanadamu. Haleluya. Hahoka nemoza, wenda hata waliokopesha wanasema hawezi kulipa hilo deni, utaishia kuchukuliwa mali zako. Kwa wanadamu haliwezekani. Ndio maleka talaba ya gadoska, kwa njia ya kawaida, kwa njia ya kawaida iliyozeleka, wewe hauwezi kueleka vile wanavyokutazama. Nataka nikuambie, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote. Haleluya. La kwako likiwemo, yote. Mungu akisema yote ni yote. Ninatabiri yote yanawezekana kwako leo. Anasema yanawezekana leo, ninatabiri yale yaliyoshindikana yanawezekana katika jina la Yesu.
Na usiku wa leo nataka nikuombee. Nikuombee kwa nini? Huyu Yesu aliyewezesha kile chuma kuelea. Huyu Yesu anayesema yote yanawezekana ndio yule yule aliyemwezesha binti aliyekuwa bikira akapokea mimba bila mwanaume. Nataka nikuambie, wamekuambia mume wako hana nguvu za kiume za kutosha. Ninakuletea yeye anayeweza kumfanya mwanamke awe mjamzito pasipo mwanaume. Ninakuambia leo maleka talabaya, mume wako ana mbegu, ana mbegu. Ninatabiri ya kwamba kupitia mwanaume huyo huyo kwa jina la Yesu unaenda kupata watoto. Mungu anakupa watoto, wameujiza, watoto wazuri. Kilio cha mtoto kitasikika kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuletea Yesu leo ambaye tunasoma katika kitabu cha Ezekieli 37, alimwambia nabii Ezekieli atabiria mifupa mikavu, na ndani ya mifupa mikavu jeshi kubwa likatokea. Huyo ndio Mungu anayeweza kutengeneza watu kutoka kwenye mifupa mikavu. Ni Mungu anayeweza kutengeneza mtu kutoka kwenye mavumbi. Ndiye nakuletea leo ambaye ana uwezo wa kufanya chuma chake chako kile. Usiku wa leo ninakuombea katika jina la Yesu. Chochote ulichopoteza, nyosha mkono wako kuelekea runinga, maana tayari maombezi yameanza. Ninatabiri siku ya leo, chochote kilichopotea umekitafuta kwa muda mrefu, ninatabiri katika mwezi huu wa Karadosa Bradia, ninaona vikirejea. Kila kilichopotea ninaona vikirejea. Makalabosia, mtaji wako unarejea, afya yako inarejea. Watoto waliopotea wamekwenda njia ambayo sio. Kila mwana mpotevu anarejea kwenye nyumba hiyo katika jina la Yesu. Yule mwanamume aliyepotea amekutelekeza, Mungu aliyetenda kwenye ndoa hii baada ya miaka zaidi ya miwili wakiwa wamekaa pati, Mungu akawarejesha. Ninakuambia leo Mungu anairejesha ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji. Unanitazama leo, nyosha mkono wako kuelekea runinga hii. Malika tosabradiga, ninakemea magonjwa ya kila namna katika jina la Yesu. Nina obrahasko predia, kila roho ya madeni inakuachia siku ya leo. Wewe uliyepoteza tumaini, hale katolabo ya haujui ni namna gani utarejesha hilo deni. Mungu ambaye kwa miaka miwili nimeona akifutia watu madeni, nimeona akiwezesha watu kulipa madeni, anakutembelea, anakutembelea siku ya leo. Hapo nyumbani, hapo hotelini, popote unapotazama, pokea mtembeleo wa Bwana. Ninaona mbingu ikituma malaika wakusaidie. Ninaona Bwana akituma watu ambao haukutarajia, wanaweza kusaidia. Wanakuja kwa jina la Bwana na wanakusaidia kutoka kwenye hilo tatizo. Wewe ambaye haulali usiku, ninakuombea siku ya leo, hilo pepo linalokutesa, anasema katika maandiko, humpa mpenzi wake usingizi. Kinachozuia usilale, ninakifukuza ndani ya nyumba yako. Kila vitisho ambavyo vinaizunguka hiyo nyumba, ninavikemea leo katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye cheo chako kinatishiwa, nafasi yako inatishiwa. Sasa ninatabiri, unaposikia sauti hii, vitisho vinaingia kwenye mioyo ya watu wanaokutisha, wanakuachia na unainuka tena katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana unaachilia ishara, unaachilia miujiza katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ulikuwa na uvimbe kwenye tumbo, unapoweka mkono wako mahali unaposikia hayo maumivu, sasa pokea muujiza katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mambo mengi yametokea kwa muda mfupi. Muda wangu hauniruhusu kuendelea zaidi. Lakini najua miujiza mingi imetendeka. Utanitumia kwenye namba zangu hizo, nijue ni kitu gani Bwana ametenda katika maisha yako. Nataka utarajie katika mwezi huu kutaenda kuwa na mwachilio wa ishara, na zimeanza sasa.
Kama ulikuwa naumwa, jiangalie hayo maumivu yametoweka katika jina la Yesu. Huo vimbe umetoweka katika jina la Yesu. Sasa njia inaonekana. Aliyesababisha chuma kikaelea na yule kijana akaokota, yeye anasababisha kila kilichopotea kurejea katika maisha yako katika jina la Yesu. Nasikia nguvu za Bwana zinatembea wakati huu ninapoendelea kuongea. Napomaliza, ndugu mtazamaji, kama hujaokoka, kama haujamfanya bado Yesu kwa Bwana na mwokozi wa maisha yako, ninakupa nafasi hii hata napomaliza kipindi hiki, kwamba kusudi ya Redeemer's Hour ni kuwatafuta na kuokoa waliopotea. Na leo Bwana amenituma kwako kwa kitu kimoja tu, wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye ulikuwa mgonjwa, wewe ambaye umesongwa na maisha na unahitaji wokovu, Yesu ninamleta kwako. Fungua moyo wako, rudia hili sala fupi ya kumkaribisha kwenye maisha yako. Atakusamehe dhambi na atakuokoa siku ya leo. Na yote nitakayokuwa nikisema mwezi huu na uliosikia leo yatakuwa yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uniokoe na uwe Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Ndugu mtazamaji, nataka ujue sasa umesamehewa. Wewe ni mwana wa Mungu. Karibu katika familia ya watakatifu. Popote unaponitazama, kuna kanisa karibu na wewe. Haleluya. Hakikisha umejiunga kwa kanisa mojawapo lo hai. Kaa chini ya mchungaji, atakusaidia. Wewe ambaye ulikuwa hauendi kanisani, sasa Jumapili hii anza kwenda kanisani. Uko hapa Dar es Salaam, unatafuta mahali pa kuabudu, makanisa yako mengi, lakini pia karibu katika kanisa la Redeemer's Assembly Church Mission. Kanisa hili linapatikana hapa hapa Kimara Mwisho, mtaa wa Michungwani, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro Academy. Ukifika Kimara Mwisho, ulizia tu Redeemer's Assembly Church Mission, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro, utaletwa. Ibada ya pili ya saa nne ninaongea, baada ya ibada naongea na wageni na kuwahudumia. Karibu na Mungu atakutana wewe na utalelewa kiroho katika jina la Yesu. Nimalize, ndugu mtazamaji, katika kipindi hiki kwa kuwabariki wote ambao umeendelea kuwa baraka kwa namna moja nyingine katika kufanikisha kipindi hiki. Mungu awabariki partners wangu wote, na wewe ambaye kila mara umekuwa ukiachilia mbegu yako, hakikisha kipindi hiki kinaendelea bila koma. Mungu wangu akubariki. Na pia wewe ambaye siku ya leo unasema unataka kuungana na partners wetu na watazamaji wengine, kuachilia mbegu yako ya kusema tu, Bwana asante kwa miujiza ambayo Mungu amekuwa kitenda na kwa muujiza ambao Mungu anatenda katika maisha yako. Nataka leo ufungashe sadaka yako na uiachilie kwenye hizo namba zilizo kwenye screen yako. Zitapokelewa kwa shukrani, na Mungu ataitumia hiyo sadaka kufanya yaliyoshindikana katika maisha yako. Kama umeshiriki katika sadaka hii, pitia hizo namba. Ninatamka leo katika mwezi wa ishara na miujiza, Mungu wangu akukumbuke. Aliyetenda miujiza, kwa wale ambao nimesoma na wale ambao sijasoma, nitaendelea kuwasomea shuhuda zao. Akutembelee wewe, pitia sadaka hii. Acha sadaka hii iwe mlango wa kumwingiza Bwana katika hali unayopitia. Umelia vya kutosha, pitia sadaka hii, Bwana kufute machozi. Maisha ya wengi yalivyobadilika kupitia kipindi hiki, Mungu wangu akutembelee, pitia kwa njia ya hiyo sadaka katika jina la Yesu. Bwana ikumbuke sadaka yako, akujalie haja ya moyo wako leo katika jina la Yesu, amen. Ninapomaliza, ndugu mtazamaji, ninatabiri ya kwamba kwa kila mmoja uliyeshiriki katika sadaka hii, Mungu wangu akujalie haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Ungependa kuendelea kushiriki katika kipindi hiki, katika huduma hii, unaweza kunitumia jina lako kwa hiyo namba ya WhatsApp. Nitumie jina lako na mahali unakotoka, nitakuunga
wa jina lako kwenye group, na kisha utashiriki huduma ambayo ninawahudumia wengi kupitia kwa njia ya WhatsApp. Wewe ambaye ungependa kushiriki na kupata huduma hii kwa ukaribu zaidi. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia kwenye YouTube na Facebook. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta nikikuletea Redeemer's Hour. Shalom na Mungu akubariki.